Tarehe 20 ya mwezi wa March imefika. Sasa ni saa ya kupiga parapanda. Kesho alfajiri, ningependa kuhimiza Wakenya wote warauke mapema na waingie kwenye kiwanja. Tutakutana katikati ya mji wa Nairobi. Once you gather at the center of the city, it shall be a grand march to State House to claim our victory.